zizidi saba kwa mbele. Naomba tushangilie madada. Ndio zile boxi zamcha. We call it catwalks. Seven catwalks. Seven boxes. Atujui zina nini? Aya, sawa. Ladies and gentlemen, those boxes are secret. They contain gifts. Yes, and the secret to desire. Yes. Zinanda wapi lakini? Catwalks. Zinanda wapi lakini? On stage. Thank you so one, much. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Amazing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One leg. That's six. At well as a Ziko Sita. Sam. Eric, come on. Yes, sir. Box ya kwanza. Yes. Ina milioni kumi. Ya kwanza mapoja. No. One of them. Ina milioni kumi. 10 million. 10 million. Yes. Ya pili. Ina zawadi ya nyumba. What? Zawadi ya nyumba. What? Zawadi ya nyumba. Humo ndani. Yes. Okay. Na ya tatu ina trip to Paris. Sasa tunaongea sasa. Now we are talking. Yes. Let's talk together. Sasa tunaongea. Nyumba 10 million Paris. Trip to Paris. Now I'm listening now. Can you Tanasha stand up please? Yes. Come on stage. Nilishaye kuambia, ukiwa WCB hata kama wimbi. Tunaye pia Uncle Shamte. Tuheshimu uwepo wake Uncle Shamte. Uncle Shamte, Makakia umemwona? Tanasha, amesha yuwa. Okay. Mama Dangote. Mambo simame. Mama huyo. A boy from Tandale. Yes. Sasa mama na Tanasha, mtu na mkwewe, sivyo? Wamependeza aje pendeza? Wamependeza. Mama, kuna boxi, niangalie vizuri mama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chagua boxi moja. Lakini kumbuka, boxi moja lina milioni kumi, la pili lina trip to Paris, safari ya Ufaransa, lakini la tatu lina zawadi ya nyumba. Chagua. Mama, tumekuombea sana. Hiyo ni faith. Inaamini. Mama anachukua hiyo. This is inakaa ni kama iko na kitu. Tanasha. Mama akashachukua chake. Trip to Paris, zawadi ya nyumba na 10 million. Go and choose one. Take your time, Siri. Oh my God. Take your time, Siri. And ngoja Tanasha, Tanasha ngoja. Naomba tuombe. Baba, tunamleta mtoto wetu mbele yako. Yeye hajui, ila wewe unajua. Yes. Ilani tunaomba mwelekezi. Can we take the happy? Wewe unajua na sisi hatujui. Amen. Tusaidie ewe Mwenyezi Mungu. Amen. Ambaye kisara 7 nisaidie. Yes. Bado, take your time, Siri. Yes. Amechagua ile mapenzi ya. Yes. Love and sia. Sawa. Tunaweza tukafungua? Are you serious? Very special case. Irene Woya kutafadhali. Come on stage and tufungue tuje kuna nini. Naomba makofi mengi sana kwa Irene Woya. Huyu ni star. Super star. Irene Woya akipiga simu au akipiga picha anatumia hata mwaka kuedit. Filter number 1, filter number 2, filter number 3, filter number 4. Umependeza sana. Asante. Ladies and gentlemen. Yuko huku? Ladies and gentlemen, believe it or not, aye, she's about to open Tanasha's box. What is it? What is going on? Empty soul. Namaanisha moyo mweupe. Amna kitu. Amna. Kuna kingine leo cha kuoshia suti. Ah! Asante hili ni kakae. Are you serious? Jackie ni wapa. Ah? Baba anasubiri ya mali. Yes. Jackie ni wapa tafadhali? Jackie ni wapa tafadhali? Yeah, what's up yo?
Yoko? Ah, wakenya watatuonyesha maneno hapa Tanzania. Yoko. Hamna. Empty soul. Sukari tu na chai. Sielewi mimi. Going too soon. We are getting there. I hope so. Four left. Yes. Mama, chagua hili. We don't play with you. We're not playing. We just Mama has picked one of our favorite colors, blue. Yeah. Thanks, Mama. Nana nakungua. Yes. Okay. Unataka mwongozo? Kuna we have a superstar for film in Tanzania. Yes. We call it Gabo. Gabo. Yes, Gabo. Wherever you are. Wapi mabofu tafadhali? Gabo. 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 Tukaini sawa, okay. Tukaini mbele yote tunia. Mwiti kita mkenya moja hata nawe pia. Nani? No. Bahati! Bahati! For the sake of luck, njoo utupe Bahati. Bahati? Njoo utupe Bahati. Bahati amesema kaoa kila mwaka nazaa. Kuna school fees na school bus. Bro, sitoangusha basi. Yuki ya kule fungua. Ni mama amechukua hiyo. Ya mama. Ya, yeah, some for mama. Open it. Chunga uo mkenya si. Yeah, anaweza kabisa. Security please. Security, tukue standby. Asi, asi. Read it. Nyumba. Mama. Mama ameshinda nyumba. Ameshinda nyumba. Hongera sana. Tanasha chagua boxi nyingine. Oh, now I understand. Bro, I understand this game. Okay. Sikuwa nimeelewa hii game. Thank you. Now game, you know. What's happening is we have a double battle. Yes. It happens once in 1,000 or 1,000,000 years. Of course. It's very rare salam K ukuwe na birthday moja na mimi. Sivyo? So hii birthday ni ya mama na Tanasha. So mtu akichagua moja wanasherekea na kushare. That's the idea, yeah? So they're sharing, yeah? Yes. So nyuma ndio umepata. So you are a team. So lazima mzipate, yeah? Sharing is sharing. Tanasha, you can do it. You can do it. You can do it. Kuna. Yeah. Maina wa kageni. Diamond Platinums ana manager wawili. Okay. Wa kwanza salamu SK, lakini wa pili anaitwa mkubwa Fera. Mkubwa Fera. Mkubwa Fera popote ulipo. Tafadhali. Pia ni diwani wa Kirungule. Asante. Bagara, mkubwa na wanae. Asante sana. Amejenga alikuwa na anamiliki ya Moto Band. Yes. Alikuwa Mboso, Beka pamoja na tuseme ni baba. Ni baba. Tuseme ni baba. Itifaki imezingatiwa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa ubarikiwe sana. Geuka huko kubwa. Asante. Kamba ya kiatu. Almasi. Kuna kamba ya kiatu. Empty soul. Tanasha, we need to talk. First of all, your prayers are not working. Your prayers. What happened? Hi. Jamani. We need to talk. Guys, give us a minute, yeah? Eric Omondi. Sawa. Kumbuka, tulikuwa tuna zawadi tatu. Ya kwanza ni nyumba. Mama ameshachukua wana share. Ya pili ni trip to Paris. Yes. Lakini ya tatu ni seti ya dhahabu ya milioni 6. 10 million. No, seti ya dhahabu. Oh, gold. Kama hii. Yes. Ni seti nzima na thamani ya milioni 6. Okay. Ziko mbili. Yes, 12 million, 6 times 2. Kwa hiyo, this is last chance for them to choose one box. Okay. Tumejaliana na Tanasha, yeah. Tunaomba tuzime stima tafadhali. Dogo na kama moja tu. Maombi. Mama na Tanasha. Naomba mkachague boxi moja wote wawili. Geukeni hapo, jamilianeni boxi moja. Take your time.
Ukubaliane. You cannot miss Paris or 10 million. Breathe in. Mama, kuna box tatu. Idea yako iko wapi mama? No, don't mention. Mama, idea yako? La kwanza hii. Tanasha? I have bad luck. Second one? Bado mawazo na hoja sambamba. Mkubaliane. One chance, yeah. Mtu na mkwewe. Wamekubaliana? Yes. Njoeni, geukeni hapa. Thank you. Sarah, just welcome on stage. Yeah. With your taifa. Hivi, mnapataje ya wazungu jamani, mbona mimi nahangaika sana bichi huko? Eh? Amona hivi. Congratulations, yeah? Welcome. Sara, stunning, and opening the box. Maki tunazunguka na madevu yetu kwa bichi. Ladies and gentlemen. Nini, mwona nini kaka? Ah. Don't. Just no! Put it out! No! Guys! Yeah! I'm voting! Iko sawa. Habari nzuri kuliko zote. Thank you so much. Yeah? Habari nzuri kuliko zote. Yes. Mama na Tanasha wameshinda nyumba kwa kushirikiana. Yes. Hii milioni 10, wewe 5, mimi 5. Makofi na vigelegele. Asante sana. Thank you guys. Yeah, we're good. Are we good? Yes. Tutakai? Imebana uweza na kuchomoa hata moja. Tiene milioni bro. Sawa bro. Sawa. Ready, come on. Yes, sir. We complete the work. Yes. Now we are free. There is a surprise. There's a surprise. From Tanzania musician. Ben, are you okay? Even me, I don't know. You all have. So, we don't know. Kabla hiyo, daka moja tu. Diamond, ile clip tulifanya, naomba tafadhali. Yes. Naomba kwa hisani tafadhali. Ile clip tulifanya na Tanasha, mamangu mzazi, anaitwa Margaret Kumoni, alinipigia. Kwenye ni mzee, haelewi. Na mwetilenia, nasema ni utani, haelewi. So nataka ni mwite Diamond na Tanasha. Siyo nalipatia ngoma gani. Ni mimi kama bro mkubwa. Bahati ni samehe. Kama big brother. Utanirekodia hii, itaposta asubuhi. Na mamangu awane ni utani. Mamangu anaamini kwa Tanasha yuko Kenya. Nilipe kangoma tu pamoja. Alafu bro tuendelee. Tafadhali. Wapa kofi ya Diamond and Tanasha tafadhali. So mama, wherever you are, you Tanasha hapa. Na wa Kenya wote, Tanasha yuko Tanzania wa jameni. Ama na nagana. Shakira, niyao. Mzazi ni mtuba, sivyo. Maena kageni, sivyo. Awe wa Kenya, mtubia randi tafadhali. Asante sana. Bro, I just want to say thank you so much, man, for all you've done to Tanzania, East Africa, and Kenya. Ubarikiwe sana. We wish you the best of the best as Team Kenya, sivyo. Mzazi mtuba, bahati, maina kageni, kasema na asante. Bani, just to say thank you so much for inviting us. Ubarikiwe sana. God bless you. Asante sana. Thank you. God bless you. Ndiyo hiyo sasa. Sawa. Yes. Shamanisa. Unajua.